men who dress, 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 who fed, dress, dress, dress. Fresh, go right up. Benz man, Nairo, Nero, Chinello, Ben Ben Ben, Dozairo, Mona, Pavon, Psycho. Family love with a little gamma. She told me yes, she's gonna shoot the mama. I told her bomb bomb, mama, city bomb. She told me right shot, like a big mama. Mama, dance like a mama. Mama, dance like a mama. Karibu sana ndani ya Wirekereria. Thanks sana. Ni warage gikuyu? Eh. Wega piyo. Tatuire wetago na umete ko. Okay, jita wa 254 pavon. Umete kirenya ga. Aha. Jikara kagio. Mhm. Wo gwenda ko rege kirenya ga kiora hanini. Mhm. Aya, na riu re droria tire ni wekira wega ni wehumba ni dona. Ume bling bling ume shine. Hii ni swoge kila siku ama ni sisi umekuja kutisha leo. Kila siku na utambui? Stambui. Kabisa. Oje ni Mr. 254 Pavon. Na leo atirele wabire ku inali. Mhm. Askia. Aria na kile microphone. Nenda ndume mushi mwa hapo. Okay, tabia pina mwaka mwiru. Mhm. Corona hiyo ukapudia. Mhm. Inspiration leo mbile na kwa gire ku inami yake ya gafere niki. Nia kau duka gori ya ugo kikola. Dance like a mamo. Yeah, dance like a mamo. No, this way no do na kanya. Yeah, no dradika. No dradika. Hey, kabisa. Hey, unwa kenyi ni draki ni unirele lyrics ishe si aku. Na jikira ka freestyle ka kumaha wa. Pavon 254 pavon arafu na henya. Pavon. Wagwan 254. Mago. Drip like a diner. Fresh. Go viral. Bezman. Nairo. Ayayaya, hiyo Bezman Nairo inamaanisha nini? Bezman Nairo inamaanisha nini? Unajua sasa ni. Aje na microphone. Amazon kwa ya manene. Masonko, masonko. Masonko. Acha ni ora inspire kwa koro. Yeah. Kabisa leo ule tayaria ndume emotion omere makure maki gukora. Mwana wa Facebook na kuku gode na kule magi na nyimbo siaku. Ma dance like a mama. Yeah. Mhm. Bale ya YouTube jeta kwa 254 Pavon. Mhm. Facebook ni Pavon Pavon, IG 254 Pavon. Yeah. Na kenda ndomakire nyaga. Ndomakire nyaga. Okay. Nengo kidia my director le Nyogo? Nyogo? Go kidia. Nyogo kidia. Eh, kimo kidia. Nengo kidia director wa kole. Temu wagu nyodo wakire. Mhm. Anengo kidia siari mako me kire nyaga. Na gidia muno muno Jesse ya kidia hau kire nyaga. Tofiki muno. Anengo kidia Alex wa jamii. Aya, ni omo ya wapi shori? Ya. Ala? Ni a top fan. Ya. Kwa wele kere die. Ya, ni ugo lewe. Mhm. Anengo kithi ya karaoke. Tora agari hau stage. Kabisa.
Toga nireke muna nedu wako kako uko. Tuimbie ngoma ingine tusikie. Talanta ya Kirenyaga wanasema vepe vepe. Nego? Na ugesho kwa Kirenyaga wama kaitie. Ya. Yeah. Tuende kazi. Okay. Pakwan. Tupai. Pakwan. I'm gonna go on back.